Mambo vipi mtazamaji wa Triple P TV popote pale ulipo. Mimi naitwa Mr. Double J. Hii hapa ni E News. Natumai weekend yako inazidi kuwa nzuri kabisa. Karibu sana, inabidi nikupe taarifa bwana za mtani. Sio. Na issue ambayo nataka tuzungumzie sasa hivi ni issue ambayo inamhusisha star wa muziki kutoka huko kwetu, Otile Brown, OBZ, ama ukipenda CEO wa Just Love Music. Sasa hivi inasemekana kwamba Otile Brown ni miongoni mwa wasanii ambao wamejitengenezea mazingira ya kuachia projects bila kufanya kiki, bila kujihusisha kwenye matukio mbalimbali ambayo mara nyingi yanafanya kazi za msanii zinakwenda kwa kasi mno, na yeye ameamua kwamba anaweza kufanya project yake fresh bila kuachia matukio yoyote ambayo inasumbua mtaani na ikasaidia kupush muziki wake. Sio, sasa hivi yeye ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanaweza kaingia studio, wakarecord audio, wakashoot video, na mwisho wa siku akiachilia ni kitu ambacho kinasonga. Sio, sasa kuna shabiki mmoja hivi kama alizungumza, yeye kwa upande wake alikuwa anafikiria kwamba Otile Brown ni msanii ambaye sio kama wasanii wengine ambao wakiachilia project inabidi wafanye vitu vingine ndio isaidie kupush project, lakini kwa upande wangu mimi mara nyingi nasemaga kwamba muziki ni kama biashara yoyote tu. Yani ukipenda, kuna sometimes unaweza kusikia bwana mtu kaenda kwa mganga kufanya vitu vyake ndio biashara yake inoge. Kuna watu ambao watakwambia bwana aliomba sana Mwenyezi Mungu akambariki, biashara yake ipo vizuri kabisa, lakini kuna wengine ambao wao wanaelewana tu na customers na nini, alafu biashara inaenda fresh. Kwa hiyo ni kila jukumu la msanii kuhakikisha kwamba anatafuta njia yake bora ambayo ana feel kwamba akiitumia itakwenda fresh. Kwa mfano, kuna msanii ambaye amezoea kiki kabisa, akiacha kiki afanye ngoma fresh kabisa bila kujihusisha kwenye masuala hayo, inakuwa vigumu sana hata project zake kusonga mbele. Lakini kwa Otile Brown ni watu ambao sasa hivi naweza nikasema wako safe kidogo kwa upande wao, kwa sababu wao hawahitaji ile nguvu nyingi ya kufanya matukio ambayo yanafanya project inasonga. Hapana, kiki ni kitu ambacho hawezi kufanya. Ni mtu ambaye anajiamini kabisa, anaweza kaachia project, watu wakasupport, na mimi nadhani hiyo ni formula nzuri. Of course formula zote zinasaidia msanii kufikisha product yake sehemu ambapo anataka, lakini formula ya kutoa kazi nzuri na kuhakikisha kwamba uko vizuri na mashabiki utoki nje ya uwanja, mimi nadhani ni njia nzuri kabisa msanii yeyote anaweza kutumia na akahakikisha kwamba anafikia watu kibao sana. Kwa mfano, Otile Brown mwaka huu mwaka 2021 ameachia projects kama tatu, lakini amezoa watazamaji wengi sana, amepata watazamaji wengi sana, na hata ukiangalia YouTube ana projects kama tatu ambayo alimshirikisha Jovial tayari na milioni 8, ambayo alimshirikisha Alikiba pia imefanya vizuri kabisa, milioni zake yako nazo kama 7, yani amepata views nyingi sana. Otile Brown ndio msanii ambaye ana lead sasa hivi kwetu hapa plus 254 kwa upande wa watazamaji, lakini pia vile vile na namna ambavyo muziki wake unazidi kusonga. Maoni yako ni gani? Tupia kupitia sehemu ya comments na subscribe vile vile kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.